Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha kupendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki. Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Karibu katika Kesha la Asubuhi la Julai 18. Somo lisemalo wimbo wa vita. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 14 hadi 21. Ilikuwa ni njia pekee ya kwenda vitani kupigana vita dhidi ya jeshi la adui. Kumsifu Bwana kwa kuimba na kumtukuza Mungu wa Israeli. Huu ndio ulikuwa wimbo wao wa vita. Walikuwa na uzuri wa utakatifu. Kama watu wangejihusisha zaidi na kumsifu Mungu sasa, matumaini na ujasiri na imani vingeongezeka kwa uthabiti. Je, hii isingeweza kuimarisha mikono ya askari shujaa ambao leo wanasimama kuutetea ukweli? Walimsifu Mungu kwa ajili ya ushindi ule, na siku 4 baadaye jeshi lilirudi Yerusalemu, likiwa limebeba nyara za adui zao, wakiimba sifa kwa ajili ya ushindi walioupata. Tunapokuwa na ufahamu wa kina zaidi wa rehema na fadhili za Mungu, tutamsifu badala ya kulalamika. Tutazungumza juu ya utunzaji wa upendo wa Bwana, wa huruma ya mchungaji mwema. Lugha ya moyo haitakuwa minong'ono ya ubinafsi na manung'uniko. Sifa kama kijito safi kinachotiririka zitatoka kwa wale watu wa Mungu wanaoamini kweli kweli. Kwa nini tusiamshe sauti ya wimbo wa kiroho katika siku hizi za kusafiri kwetu? Tunapaswa kujifunza neno la Mungu, kutafakari na kuomba. Hapo ndipo tutakapokuwa na macho ya kiroho ya kutambua nyua za ndani za hekalu la mbinguni. Tutasikia sauti za shukrani zinazoimbwa na kwaya ya mbinguni kuzunguka kiti cha enzi. Sayuni itakapoinuka na kuangaza, nuru yake itakuwa ni yenye kupenya mno, na nyimbo za sifa na shukrani zitasikika katika kusanyiko la watakatifu. Masikitiko na shida ndogo ndogo zitasauliwa. Bwana ndiye msaidizi wetu. Hakuna mtu aliyewahi kumtumainia Mungu bure. Yeye kamwe hawavunji moyo wale wanaoweka utegemezi wao kwake. Kama tu tungefanya kazi ile ambayo Bwana angetaka tuifanye, tukitembea katika nyayo za Yesu, mioyo yetu ingekuwa ni vinubi vitakatifu ambavyo kila uzi wake ungesukuma mbele sifa na shukrani kwa yule aliyetumwa na Mungu kuondoa dhambi ya ulimwengu. Na huu
ndiyo mwisho wa somo lisemalo wimbo wa vita. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tunapokutegemea wewe, hata tunapokuwa katika vita, basi tutaibuka kuwa ni washindi. Kama Israeli ya zamani waliokuwa wakienda vitani kwa wimbo, kwani ulikuwa pamoja nao, nasi pia tutakuwa ni washindi kwa kuliita jina lako na kukutegemea wewe. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu. Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.